Daktari, ni kubaya. What's the matter? Kuna msichana. Did it burst? Sorry. Tell me. Niko na pneumonia. Pneumonia? How did you know? Nilioga leo. Nani alikuambia uoge? Huyo msichana nimekuambia. Lakini daktari, hebu nikuulize, wewe uoga? Eti? Wewe uoga? You insulting me, right? Hapana, nikuuliza tu. Mi uoga mikono kila siku nikienda theater.